Bibi ko disubua stres. Lazima tuifanye. Shida ni mingi na. Lazima ikue, si ndio? Lazima ikue, lazima tujenge. Lazima tufanye kazi. Kabisa, kabisa. Naweka hapo chini. Leo kimeneo nisema aje. Leo kimeneo nisema aje. Lazima tumalize. Job. Lazima tumalize kwanza hapa. Sita tena ati mingine. Hello, babe. Hello, mambo, babe. Nakula lolo tamu. Ati nini? Lolo tamu. Sai. Usilambe lolo, kula lolo. Kwa hivyo usilambe lolo, kula lolo. Lolo, lolo. Jai lolo. Usilambe lolo, kula lolo. Lolo tamu. Nini tena? Lolo tamu. Usilambe lolo mzee. Kitu iko hapa watu wangu ni kitu mzuri. Hiyo hii. Yeah? Kitu mzuri watu wangu. Kula lolo. Kia nani? Ya. Utamu haionekani hii dunia. Don't. The sweetness is this thing. Kwa hivyo lolo, kula lolo watu wangu.